Mateso, fanya pamba kwa msosi, ninja na niuma. Kuni sizipo? Kuni sizipo mme wangu. Ehe, unaenda wapi tena? Baada ya kukaa tusaidiane kupika. Bi mkubwa, yani mimi nipike? Kweli mwanao amenichoka. Yani mtoto wewe, tumekula hasara. Shabani umekataa kwenda. Basi tutania kupika. Unasema na kuonea. Sasa unaenda wapi? Nageuka sasa hivi bibi mkubwa na timba hapo kati. Naenda kuwapa hayo wanangu. Nawe baba Mateso, unaona kabisa tabia ya mwanana. Wewe hutaki kumuona au kumpa ushauri kama baba mzazi. Yani unakata hauna uchungu kabisa. Muache aishi maisha aliyochagua. Naye si mtoto mdogo, ni mtu mzima pale alipo. Kwa hiyo, na wewe una support ujinga huo anafanya mwanao. Haya, Shabani haendi, ana shida analala. Toka asubuhi kama hivi ulivyomuona. Usiku ndio kwanza halali huko ndani. Halali ndani, sasa nalala wapi? Ndio maana nimekuambia kuwa hauna uchungu na mtoto. Hebu niangalie chakula ninja na nini. Nakusubiri kinoma kwa mchungaji. Tumbua ile tuna rosto. Sana sana. Yaani nilikuwa na rosto kinoma noma. Yaani bora umefika mwana ile lakini. Kizazi sana uhakika. Nitaka tukirudie kiongozi mchikaji. Tukajua wazee wametendelea. Sikilizeni. Mimi ndio kituo cha mateja. Mtaalamu wa kuzungumza Kiingereza japo sijui maana yake. Siogopi polisi kwa sababu ndio usalama wetu. Kauli mbiu yetu. Hatununui nguo mpya kama zamani chakaa. Sasa sikilizeni. Nimemwacha bibi mkubwa anaandaa msosi, inabidi nirudi Kiombole. Na siku nyingi sijaenda shamba. Kwa hapa nimekuja na mzigo kidogo tu. Kwa kama mimi hebu kwanza nitoe mbili. Nimekuja na kete chache sana. Mimi nitoe mbili. Wewe kama vipi? Chukueni kete mbili mbili. Mm. Afu siku nikienda shamba tutapata. Wewe umetubalansia mwanangu, au si? Watu wa hakika mzuri. Hebu kama tena hiyo hapo. Kete mbili mbili. Mimi naona nachelewa, yani hebu nitembezee kwanza hizo mbili kwanza. Mimi nitoe basi, mimi nitoe tatu basi. Ngapi? Tatu. Nitakuwa nzee wa kosa. Wewe ni gei tatu mwana bibi bwana. Wewe ni nani? Mimi na wewe mwanangu kitakitaki. Bwana uko kama uelewi. Toa mbili mshaji. Tamkalisha kinoma jamaa. Wewe mzee. Kiza! Tutu chini, tutu kitu wewe. Wewe, sikia. Ya mama mtu makata na modi. Umechukua tatu ujue. Ah sasa si nimekugei mapeni yako au kwa sababu hiyo ujue. Makudai jeu. Hiyo ipi sasa? Makudai jeu. Hiyo ipi mwanangu sasa? Mama mwanangu najua sitaki. Mwanangu. Mkeje jeu. Nimekupa kete tatu sasa kwani kuna shida gani? Sendi masiara. Mimi sijaje hapa kuleta mbwera. Sisi hapa mbili mwanangu. Au unataka mbwera? Unua ngo video mwanangu. Vipi kipi? Nikia jeu. Umedatishwa mwanangu. Sisi hapa mbili jeu wapi mwanangu? Poa. Mimi sio chizi ujio, nimekupa kete tatu. Na mimi mwenyewe sio chizi mwanangu, angalia sisi hapa. Kwa nipe jeo. Chafu. Toa jeo. Sitoki hapa bila kunipa jeo ujio. Acha kuzingua mwanangu. Unasemaje? Kuzingua mwanangu. Mimi nakuomba jeo, wewe unaendelea kunyonga ganja. Na maana unielewe au? Unazingua mwanangu. Alafu na wewe sitaki kusikia chochote kwa mtu yeyote. Sitaki kusikia chochote. Pia mwanangu jeo unapewa mshikaji. Wewe unapata jeo yake mshikaji. Unapata mambo ya ishi. Shika jeo. Hakika mshikaji. Au unasemaje mshikaji? Tumekuitia midani. Vipi wewe? Tumekuitia midani. Wewe tumekuitia kitambo rafiki yangu.
mateso. Nilikwambia kwamba huyu mtoto ni hasara. Angalia sasa, amekula nyama zote ametuachia kesi. Hey! Na ugali sasa John nilishaweka kwa angalia. Hey. Tutafanyaje sasa mama kesi? Jamani. Daina. Ele mon paran kui. No. Ha. Jadi mala imas. Kale sitik. Eh. Bingi vipi? Mbona kama mnanichora? Kuna tatizo? Eh. Kiza. I don't want peace. I want problem. Wewe mateso. Kwa nini unakuwa unashindwa kuwa na heshima mwanangu? Ndio jinsi ya kuongea na babako hivyo kwa mwanangu. Ni mkubwa kwa nini nimemtukana? Au unataka kunipa doa mbaya? Na ulipokula mboga leo tunategemea mchana tunakulaje mlo gani? Mchuzi si umebaki? Tutakula na mchuzi. Eh, unakula na nini? Kwa taarifa yako utakula ugali bila mboga. I want problem. Kwa sababu wewe ni mboga ilongwe. Simetanguliza mboga, basi ugali utafuata. Mama leta chakula hapa tu. Hello. No. Na azabu nyingine hizi ni michosho. Sasa tutakula ugali bila mboga nini? Eh, basi ndio mboga ilongwe. Kabla hapo. Bias. Mboga ilongwe manake umetanguliza mboga. Sasa ndio mkubwa unaona kitu kinawezekana kweli. Nitoto wewe toto wewe nikakuwa nime yaani huko kunawezekana nikakubadilisha na mbegu. Ah na kula na nani hivyo? Umetanguliza hivi basi. Sio maishi. Ateso tajiri lakini sio nzuri. Sio maishi. Kumbuka babako nimefika na mizigo kutoka shambani hujapokea. Wala kuingiza ndani hujaingiza ndani. Tabia gani mwanangu? Si nimekuambia kwamba mimi natoka dakika moja. Hiyo vyakula naleta kwa ajili ya nyie. Nikifika basi tutakula wote. Hata mimi kunitoa kule ya kuni. Lakini kula ugali bila mboga mimi sijawahi, siwezi. Tumechanguliza mboga ilongo ndio bana naitwa mboga ilongo. Kula nani? Kula bila mboga. Niko. Sini usinile ugali bila mboga. Eh. Ndio maana nani? Mboga tumesha chagulisha. Mimi mtoto hivi. Nikiamua mimi nazira sasa. Ah, zira tu ni shida. Njaa kwa. Hii mtoto amelilia vibaya sana. Ina na mateso ina tatizo. Jina la mateso na mateso kweli. Sijawahi kuona litoto kama kwa kuna uwezekano kubadilishana serikali kubadilishana. Nisogezee mboga nyenye kama kwa. Kula hivyo hivyo. Kwa mboga ilongwe. Maji hayo. Eh, sema kwa sababu njia inanikata sana. Tafanyaje? Eh, ndio. Mimi natambua kwamba mnipendi kwa nini? Tabia yako. Unashakula nyama. Yeye mnipendi. Kula mboga na kudili. Acha kuenda mboga, hayo mboga ilongwe. Unapata tabu ni mtoto. Ya. Ah, ni nini hili hili ya taifa? No. Aya, ndio mara ngumu baba. Daina. Ele mon paran kui. Ha. Toto. Nilikuona nikasia dini. Hakuna, wewe ushakula nyama barida. Sawa. Mimi sina mzuka. Sawa. Cheo ania maulia ugali. Tena kwenye anga fresh barida. Anga za wapi? Unaendesha ndege wewe? Haya moto ni kimeita. Haya moto ni moto. Acha ka. Wao ni nyama. Haya ndio mkulaji. Oh!